Naume ambao tunajua mnaenda kupambana na hawa. Hawa watu sahihi hawajajua ni nani atakuwa presidential candidate. Hawa watu sahihi bado wanangangana kuuliza sijui nani ataniendorse. Sisi kama watu ya Narok tumekupenda kwa sababu tunajua wewe hungojei mtu akuendorse. Ni raia ndio wamekuendorse na wewe umesema nitaenda mpaka huko mbele. Kwa hivyo tumekufuata kwa hiyo. Na tunataka usimame vizuri sana. Juzi tulikuwa tunaona wamesanyana wote. Sijui walikuwa wangapi. Sijui Kalonzo wako hapo. Mudavadi yako hapo. Raila rafiki yangu wako hapo. Sasa mimi juzi nilipigia simu Raila nikamueleza ndugu yangu. Nimekuwa mteja. Usinipigie tena. So siku hizi Raila akinipigia inasema kuku wingi. Juzi rafiki yangu Kalonzo pia aliniambia Ngong umepotelea wapi. Nikamueleza mimi nimeenda kwa hasla. Juzi Mudavadi aliniuliza pia Ngong bado tuko kwa hii safari. Nikamueleza hapana nimehama. Juzi hasa nyoo ya mwisho mwenye alikuwa amekuja kwangu kujangisha wamama akaniambia Ngong hii mwelekeo tunaenda hapo. Nikamueleza mwelekeo ni hasla. Na umeona venye ameongea juzi. Ameongea vizuri. So hata Joho hako barabarani anakuja kwetu. Hatuwezi fuata watu ambao hawana mwelekeo, hawana manifesto, hawana presidential candidate, hawana nia, ile kitu wanangojea tu ukienda mkutano yao, wanakuomba ati naibu wa rais endorse me. Ulienda kwa Mudavadi anakulilia, naibu wa rais please tafadhali saidia mimi. Ukaenda kwa Kalonzo anakulilia, please naibu wa rais saidia mimi. Ukaenda kwa Raila wanakuambia naibu wa rais saidia mimi. Kwani wewe tunakuuliza naibu wa rais, wewe utoshi kuwa rais wa Kenya? Anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Kwa hivyo tunataka kuambia wale wote ambao wanasanyana wanangojea endorsement, wakati yenu ni baadaye. Saa hii ni nani? Saa hii ni nani? Watu wanaosema hivi mko hasla. Mungu Olmaro, munataka BBI ama hasla? Munataka BBI ama Olmaro? Munataka BBI ama pikipiki? Alafu mbona watu wanatuzumbua na BBI? Ambia BBI tumetupa kwa shimo la Gehena. Asanteni na Mungu awabariki.